kwamba ya watatiza Waislamu wengi ni baina ya kupambanua alfarq baina albukhli wal iqtisad, Waislamu kuweza kupambanua kati ya ubakhili na iqtisad, au kwa lugha nyingine baina albakhili wal muqtasid. Za kwanza ni sifa, za pili ni yule mtu mwenyewe mwenye ile sifa. Kupambanua baina ya ubakhili. Ubakhili nini? Na mtu ambaye ni muktasid au iktisadi ni sifa gani? Mtu anayejua kuyapanga yale mambo yake. Utaona kuna tofauti kubwa sana ya haya masala ambayo kwamba tutataka kuyabainisha mbele yenu. Na kabla niingie kuonyesha ile sehemu ambayo kwamba watu wengi wametatizika nayo katika hivi vitu viwili katika kuvipambanua, kwanza tumjue bakhili ni nani na muktasidi ni nani. Ulama katika kumwelezea bakhili wamemwelezea kwa taarifati nyingi, lakini tuchukue moja katika hizo. Walipokuwa wamzungumza bakhili, wakatuambia albakhilu huwa ma yamna'u ma yajibu wa ma yambaghi badhlu. Bakhili ni yule ambaye kwamba kile ambacho ni cha wajibu chatakikaniwa akitekeleze na akifanye, mtu kama yule hakifanyi, na kile ambacho kwamba kilikuwa chatakikana hata kama si cha wajibu kwa mtu yule kukifanya, yeye huwa hafanyi, pamoja na kwamba uwezo wa kukifanya kile kitu anao, na uwezo wa kukifanya kile ambacho kwamba kimetakikaniwa akifanye uwezo amepewa, lakini akawaiwazuia. Ulama watuambia huyu ndiye mwenye sifa ya ubakhili. Ikiwa tumemtambua kwamba bakhili ni huyo, tuarudi sasa tuangalie hii sifa ambayo kwamba ni ya kinyume cha bakhili, ambaye ni muktasid, mtu ambaye kwamba yuyapanga mambo yake kwa uzuri. Ulama watuambia walmuktasidu huwa almuttazinu fi amalihi walmusayiru lahu bila ifratin wala tafrit. Ni yule ambaye kwamba mambo yake yote huyafanya kwa mizani, anakuwa na vipimo. Mimi mshahara wangu kwa mwezi nipatao ni hichi kiasi kidogo, na mimi nina mke na watoto, labda nina baba na mama waniangalia. Je, naweza kwenda nao vipi huu mshahara ukaweza kunitosheleza katika mambo yangu ya wajibu na yale ambayo yatakiwa mimi niyafanye, na ukawa utamalizika kwa wakati mzuri na ile shida itakuwa imetatuka? Yule ambaye kwamba hukaa akayapanga masala kwa namna kama hini, huyu twamuita ni muktasid. Kwa hiyo huyapima mambo yake na akayapeleka kwa namna ambayo si ya kupunguza na ule wajibu ambao watakaniwa, wala kupita vile vipimo ambavyo kwamba wajibu kama ule ulitakaniwa. Tumezijua hizi sifa mbili, na tumesema utaona kila mambo mawili ambayo yawakanganya watu, moja Mola yu alipenda, lingine Mola halipendi. Uangalie ubakhili namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza ndani ya Al-Qur'anul Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik. Hii ni aya moja ambayo kwamba alhamdulillah vipande vyote viwili tunavyovitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala amevitaja. Kipande cha kuutukana na kuonyesha kwamba ubakhili ni kitu kibaya, na wakati huo huo kusifu ama kumsifu yule mtu ambaye kwamba ni muktasid ayapanga mambo yake kwa mizani, katika kipande cha pili. Kwa hiyo kipande cha kwanza Mola Subhanahu wa Ta'ala atukataza, kituambia wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik, usiufanye mkono wako umefungwa, wewe ni mkono wa buli, wewe kila siku wataka upewe, wewe hauonekani hata siku moja kufanya, wacha kwa watu nje, hata jamaa zako, hata ahli zako wale wa nyumbani pia ukiwauliza kuhusiana na kheri yako hawajui kheri yako yote ambayo kwamba umeifanya kwa wao. Mungu haitaki sifa hii, hii ni sifa ya ubakhili. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik. Na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Na yeye pia akatuwekea wazi akituuliza jamani, ayu da'in adwa min al-bukhli. Hivi jamani, kuna ugonjwa ambao ni mzito zaidi na ni mbaya zaidi kushinda ugonjwa wa ubakhili? Labda sasa leo kutafanywa makongamano na maseminars, tukaitwa pale na tukatakana kila mmoja ataje maradhi ambayo kwamba ayaona ni mazito zaidi na ya uangamiza ulimwengu kwa sasa, basi bila shaka maradhi utakoyasikia, utakwenda kusikia kina ukimwi, utakwenda kusikia kina Ebola hizo na maradhi mfano hayo. Lakini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha ya kwamba sisi kama Waislamu tuna maradhi kwetu ambayo kwamba ni mazito zaidi kuliko hayo ambayo yamewekewa mpaka siku maalumu ulimwenguni yakawa yanakumbukwa maradhi kama hayo na kutafutwa barabara za kuweza kupigana na maradhi kama hayo. Lakini hatujaona hata siku moja kwamba kuna ulimwenguni siku imetengwa, leo ni siku ya kukumbuka na kuangalia ni njia gani tutayapiga vita maradhi ya ubakhili, na wakati sisi Waislamu tunao mwongozo kutoka kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ayu da'in adwa min al-bukhli. Hivi jamani, kuna maradhi mazito zaidi kushinda maradhi ya ubakhili? Kwa hiyo utaliona hili jambo, kumbe ikiwa mtu atajipamba nalo ni jambo ambalo kwamba ni ovu na ni jambo ambalo kwamba halimpendezi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini rudi nyuma, angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kipande cha pili cha aya tuliyosoma, namna alivyokuwa amsifu yule ambaye kwamba huyapanga mambo yake. Akatuambia kumalizia kipande, wala tabsutaha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura. Kama namna tulivyokuambia na tulivyokukataza mkono wako kuukunja na kuuzuia na ukawa wewe hutoi kwa yale mambo ambayo kwamba ulitakiwa utoe, na vile vile ikiwa umeamua wataka kutoa, basi hatukukwambia utoe wewe ukaukunjua ule mkono wako kabisa mpaka ikawaweza kutoa, ikawa mambo mengine ambayo kwamba ilikuwa ni yako watakanoyafanya ikahuwezi tena kuyafanya, sababu na sisi binadamu tuna hizi kasoro. Wakatazwa ubakhili, kwa hiyo ona kinyume cha ubakhili ni mimi nitoe, basi mtu aweza kutukua mshahara wake takriban wote akaenda kutoa, kisha kiregea nyumbani mtoto wake hana maziwa, mke wake hana hichi, kisha amwambia mke wake mimi sina kitu, nimekwenda nimesaidia masikini kwa sababu tumeamrishwa na Uislamu tutoe. La, usiusingizie Uislamu mambo ambayo hajafundisha. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuki, ugumu kweli hatutaki, lakini pia wala tabsutha kulla albast, usinyoosha ule mkono wako kuunyoosha kisha mwisho fatakuda maluman mahsura. Wanavyoni wa tafsiri watuambia hapa kuna yale masala ya alafu wa nashr, yani fatakuda maluman ikawa watu wa kulaumu kwa sababu ya ubakhili. Hii ya kwanza yarejea kwa ubakhili, kwa kuwa wewe hutoi fatakuda maluman kwa ajili ya ubakhili wako, mahsuran na ukakaa ukawa baadaye wajutia ni kwa nini kile ulichokitoa pia umekitoa kwa njia ya israfu na sasa huna tena. Kwa hiyo utaona hapa tumeweza kujua namna ubakhili ulivyochukiwa na namna iktisad inavyopendekezesha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sasa labda tuje tuangalie nadharia za watu katika haya masala mawili ya wakanganya mahali gani. Leo amekuwa hajulikani bakhili nani wala hajulikani muktasidi nani. Baadhi ya watu ambao ni wana iktisad, baadhi ya Waislamu huwachukulia ni mabakhili, na kuna wale ambao kwamba ni mabakhili pengine wengine wakawa wafasiri waita nini ni hawa ni watu wa iktisad. Nikizungumza haya maneno napenda kupiga mfano ya kisu ambacho kwamba kimenitokea mimi mwenyewe. Siku moja nanunua vitu mahali, ikawa nimetoa shilingi 1000. Baada ya kununua, kuna bwana ambaye ni jirani yetu, rafiki yetu, akaja akawa anazo problem zake ambazo ataka na mimi nimsaidie.
Sasa amenipata wakati yule mwenye duka aniregeshia ile chenchi ya 1000. Kwa hiyo ni noti nyingi, manake ni 100 na 50 50, bila shaka ukizikusanya huwa zaonyesha kwa wingi. Aliponieleza, nikachukua shilingi 100 katika ile pesa nikampatia. Ule bwana wallahi alinishangaa kwa daraja kubwa. Niambia, ustadhi, pesa zote hizo wanipatia shilingi 100? Angalieni tafsiri yake kwa haraka haraka, ilikuwa iwanifasiri mimi ni mtu gani. Wakati ule mimi nimemsaidia, si kwamba nimeuzuia mkono wangu, wala taj'al yada kama ghululatan ila unuki. Nimetoa shilingi 100. Kisha wala tabsutha kulla albasti, ye ameisahau hini. Anaambia katika 1000 wanipa shilingi 100. Sasa na mimi nashangaa, jamani, kwani ilikuwa atakaniwa haswa kiuislamu, ye ni mpengapi? Kwa sababu ikiwa amenambia shida ni kwamba ataka kwenda kununua mchele apeleke nyumbani, ni bwana namjua ana mke mmoja na mtoto mmoja. Shilingi 100 ikiwa amepata kwangu, kwa muislamu mwingine labda akapata 50, kwa muislamu mwingine akapata, hatopata hicho chakula chake. Yani yeye kama kwamba leo katika kusaidiwa ni kwamba mimi katika ile 1000 ilikuwa nitimize mahitaji yake yote, na hajui labda pengine pesa yangu nilobakia nayo ni ile. Je, nikikupatia wewe yote narudi zangu nyumbani? Sasa umekwenda kuwajalia waumini, wamekuwa sasa makundi mawili, Uislamu watakupigana na masala ya kuomba, ili tupunguze, hata kama hatutomaliza masala ya kuomba, wewe watakuyazidisha. Leo mimi umeniomba nimekupatia chote, na mimi sasa nimebekeukiwa sina, yabidi na mimi nitoke nende nikafanye nini, nende nikaombe sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye akawa anifasiri mimi ni bakhili, wakati mimi wakati ule najua kwamba mimi si bakhili, bali nafanya kiswali. Nyumbani nikifika utahitajika mambo ambayo kwamba ni yatakana kwangu mimi niyafanye. Kuna mambo ya pempas za watoto wetu, kuna masala ya maziwa ya watoto wetu, kuna vyakula vya nyumbani kwetu. Yale hufanywa na kitu gani? Ni hii hii pesa kidogo ambayo kwamba niko nayo niweze kuiswarifu ili tusaidie katika masala kama yale. Wengine ni wale mabwana ambao kwamba ikifika mwisho wa mwezi wakishaupokea mshahara wao, taona wanaanza anasa za maisha. Mara amekwenda hoteli ya huku, mara amekwenda sehemu ya anasa ile, mpaka ikifika tarehe 15 hana chochote katika mfuko wake. Nini yuakimbilia amfurahishe mkewe nyumbani, asionekane kwamba yeye mume ni bakhili? Kwa sababu na wake zetu wakati mwingine huja wakatuhitajia mambo fulani ambayo kwa wakati ule si dharura, na labda wewe kipato ambacho kwamba unacho, lau utayafanya mambo kama yale yatakwenda kukufanya mpaka yale ya wajibu ambayo yatakaniwa utayakosa. Lakini waume wengi watu kimbilia, tutataka kuwafurahisha, tutataka kuwaridhisha. Ndio hubidi sasa mkeo ukishika mshahara akwambia leo nataka nipelekee hoteli hii, na wewe he wallah kesho nataka nipelekee hoteli. Ni mambo mazuri wallahi, na wanaume takana tuyafanye sana, lakini ikiwa mipangilio yetu tumeipanga na imeelekea kibla, basi hayo mengine ya kumfurahisha mke, ya kufurahisha watoto, ni mambo ambayo kwamba yapendekezesha sana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuyapange mambo, tusiweni wabakhili, na yale mambo ambayo kwamba ni ya wajibu wetu tuyapange, ili pia yasende kutupita.